Watanzania wengi sio wote wanaopata maji masafi na salama. Je, wewe? Maji yatokayo kwenye mabomba si salama. Yana vidudu ambao huweza kuathiri afya. Kuchemsha maji kunaua wadudu, japo sio wote. Ni bora kutohatarisha afya ya familia, marafiki na uwapendao. Ndiyo maana wengi wanautumia kampuni ya Kisima Refreshing Drinking Water maofisini, hospitalini, shuleni, viwandani, hata manyumbani mwao. Lengo la Kisima ni kuendelea kuwa watayarishaji wa maji masafi na salama kwa Watanzania na wengineo. Tunajali, ndiyo maana tunapima maji yetu mara tatu kwa siku kuhakikisha maji ni safi na salama. Isitoshe, tunakupelekea maji hadi nyumbani, haijalishi ni chupa ngapi. Kisima, kunywa maji, chapa kazi.